Daktari, jifix tu mahali hapa. CNN. Haya. One more time, tumalika hii, alafu tukate keki. Tuna kazi. Same tune. Hiyo ameshashika, hii ndio rahisi. Hii ndio inaenda kwa CNN, tuna kazi. Haya. Sasa wabosi wako hapa. Kwa nini tu hivyo? Sina alikuwa anatuonyesha. Anza. Haya, tuendelee. We're going to cut the cake.